Halo? Halo papa. Unanisikia? Unanisikia mzuri? Sasa mimi nataka tuzungumze kitu muhimu hapa sana. Mimi hapa niko na milioni. Sasa nilikuwa nataka uniambie nikiwa na hii milioni moja naweza tumia kufanya nini? Yaani unipatie advice. Vile naweza fanya na hii pesa. Mimi sitaki tukuja nifanye tu, yani nikuje tufanye budget. Hapana, mambo na budget nimekataa. Wewe nielezee tu. Niko na hii pesa naweza tumia kufanya nini? Hapana, sitaki kuja nyumbani, nataka tu nielezee. Ndio nijue, alafu tutajua hiyo maneno ingine baadaye. Okay, unajua sasa hata si ati niko na hiyo pesa. Mwalimu alitoa mfano shuleni akaniuliza ningekuwa na milioni moja ningetumia kufanya nini? Sasa mimi si kumjibu, nikamwambia wacha niende niulize papa yangu alafu nitakuja kukujibu kesho. Sasa ndio nilikuwa nataka unijibu niende nikaambie mwalimu. Atutanipiga? Hata simu nimekata basi, kama unataka kunipiga.